your friends carefully. That's very important here to avoid temptation. You must choose your friends carefully. Unajua rafiki yako ni mgani? Ni nani munatembeanga na yeye? Nani munaongeanga na yeye? Does she add any spiritual value in your life? Does he add? Anakuongezea spiritual value. Munaongeanga na nani sana? Ni nani huyo? Anataka nini? Amekwambia uwe marafiki. Mtu mko marafiki, wacha ununue nguo ya juu kuliko yeye. Utaanza kuona ai? Anaambia watu na huko mambo yako. That is not a friend. A friend ni yule ambaye karibu na wewe. Kuje kufa kupona, ako pamoja na wewe. 1 Corinthians chapter 15 and verses 33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia wewe. Hiyo tungesoma hata na lugha ya mama. Niwekee lugha ya mama. Motika heneke, virito joru, nedo kagia metugo miega. So you must choose. Be very careful. Tell your neighbor, be very careful. Marafiki wanakupelekanga mpaka kwa mtu. Kuna marafiki ukiwa level yao, muko pamoja. Wacha tu ustep a step moja mbele yao ni vita. You must choose your friends carefully. Yesu yukaribu kuja. Jiandae.